tunaomba kwa heshima tuende kwa soko kwa sababu huko ndio tunaenda kuhutubiwa baada ya kazi yenye tuko nayo hapa siku ya leo. Kwa heshima kubwa sana wananchi wapendwa, tunaomba tuelekee katika soko pale, hapo ndio mahali naibu rais anaenda kutuongelesha sisi wote wapendwa wananchi wa Madano. Kwa heshima kubwa sana. His Excellency is now taking the tour of the market, led by the engineer, the architect, and the contractors and the team that is ensuring that the construction that is going to be here is one that is the right measurement. And of course, he's interacting with the team. Wale tunawaita watu wa mikono na pia fundi wa kawaida wenye wanafanya ujenzi wa soko hili la Madano. Tusaidiwe na maafisa wetu wa security so that kila mtu tuende soko kwa heshima. Tutangulieni, tuchukue nafasi zetu. Asanteni kwa kutusikiza. Tuchukueni nafasi zetu huko tuende kwa soko. Wananchi wapendwa, tunaomba tuelekee kwa soko pale ambapo naibu rais wetu atakuja na kutuhutubia. Go, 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 go
Watu wa area hii, nyinyi ni watu ya bidii sana. Si ndio? Munalima nini na nini? Munalima viazi? Eh? Munalima nini ingine? Doma? Eh? Sukuma? Na mboga? Na vitunguu? Nyinyi ni watu ya bidii sana. Na ndio serikali yetu ikiongozwa na rais wetu William Ruto tumeuda hii soko ambayo nimeanzisha leo na itakuwa imekamilika chini ya miezi sita. Alafu ikikamilika rais ama mimi tutakuja kuifungua. Sio iko sawa sawa? Si iko sawa sawa? Mimi nataka nitoe shukurani kwa watu ya eneo hili kwa niaba ya rais William Ruto na mimi mwenyewe. Niseme shukurani na niseme asanti kwa maombi yenu na zile kula mlitupatia tukapata nafasi ya uongozi. Watu wetu nataka niseme asanti. Mlikuwa wa nyumba hii tu. Mwiko huko. Nitashoki agado. Hado hamune na wako nani? Ni mahoya manyu na kura shianyu. Na juge ado amatharu kuma goro yakwa thini amukira igado siakwa. Mimi nimekuja na salamu ya Rais William Ruto. Mmepokea? Yeye alikuwa ameenda pale Amerikani, amerudi jana jioni na mimi nikakuwa area hii nikisukuma maendeleo kwa niaba ya rais. Rais alikuwa ameniwachia Kenya, sasa amekuja jana nimemkabidhi Kenya yake aendelee. Sasa mimi niko huko mitaani nafanya hii kazi dogo dogo. Si hapo iko sawa sawa? Eh? Lakini angekaa niendelee kushikilia akiwa huko nje. Hiyo kitu simba haya kushikilia, si ndio? Mimi niko hapa na nikusema watu wetu. Nataka katika county hii ya Usen Gishu tukae kama ndugu na dada. Tupendane, tukae na amani. Hapa tuko na majamii ya kila aina na tunataka uungano, umoja wa Wakenya katika county hii na tuishi kwa amani. Mimi sikuweza kufika hapa Madharu na mlikuwa mnaningoja. Na mimi na rais tukaenda hasara kubwa sana kwa sababu mimi sikufika. Nyinyi mlikuwa mmeuziwa uoga hasa watu ya jamii yetu ya Wakikuyu ya kwamba ati rais William Ruto akichaguliwa kutakuwa na fujo, watu watafukuzwa. Na mimi kazi yangu ilikuwa ni kutembea kuambia watu wetu ukweli. Nikaenda Molo nikalainisha wakatupigia kura. Nikaenda Joro nikalainisha tukapata kura. Nikaenda Kitale nikalainisha tukapata kura. Kwa sababu watu ya jamii yetu wananiamini mimi. Hapa Madharu nikakosa kufika nikachelewa tukaenda hasara. Mimi nauliza nyinyi mnijua hiyo ilikuwa propaganda. Rais amekaa kwa kiti 1.5 years. Kuna mtu amepigwa? Kuna mtu amefukuzwa? Ilikuwa propaganda si propaganda? Sasa ndio mimi nataka tuungane. Tukienda mbele, wale watu walikuwa natupigia kura, wale walikuwa pande ile ingine, zote tuungane chini ya Rais William Ruto na mimi, tukienda mbele, tukue ndani ya serikali. Nituwale kanira duwa itu? Nituwale kanira?
na nemoe dhiri kanyo damu ni na deho utiruwa nyo ugehetana kana mwono na ugehetana ugehetana deku kwa kubwademu hiri atreiri na kia hizu wazatu njita nereu ana maikirie kura mwena olea ana maikirie mwena olea datu shiru nisi adhirire inyo datu njita ne demu togoleti aduwa nyo baitu tume President William Ruto dhuda tumu dhienabere na kumonyitirira na anie demu rutere maudu maramara na kuru tuotu zieto getidikaga Governor wago kunda mwera na nitu wale kadena nake faraisi shito shio the siya kumeri ya ilio adhoondeke ilio itirashwa kagudu ukira mwuda Governor wetu koti moja tumekubaliana pale kanisani hawa watu ya madharu hakuwa wamekujua vizuri waliweka kura pahali kwingine lakini wewe diyo governor yao na wamekukubali sasa na wewe sasa uoneshe hawa wewe ni mtu ya kazi diyo tukienda uchaguzi wingine mutakumbuka yeye si mutamkumbuka akitutekelezea barabara iko mambo ingine tumekubaliana na yeye hii barabara yote ya kutoa chakula atutekenezee diyo chakula iziharibike kwa shamba. Na yeye tumekubaliana. Hii shule ya secondary ya Madharu tumekubaliana serikali kuu itatoa shilingi milioni 10 ya kujenga laboratory na library na kila kitu. Ile ya primary tumekubaliana milioni 3 tutatengeneza. Na pia hiyo watoto ya secondary wameniomba wakuje kutembea Nairobi. Nimesema wakuje, wakuje kwangu, wakule mchele alafu warudi nyumbani. Na wakija nitawanunulia ile mkate ya Nairobi. Kile mkate kile kile ya Nairobi. Mamurehere. Nimakarehe ka nimakare rajira. Eh? Nimakare. Eh? Pia nataka niseme nikiwa hapa nimefurahi sana kwa huyu MP wenu, huyu CPA. Huyu kijana huyu kama kuna kura mmechapiga watu ya Keses, ya maana ni ya huyu kijana. Na rais na mimi tunampenda sana kwa sababu ni kiongozi ako na maono na ako na mpango wa kazi. Na mwanake huyo adwaitu todo nejoi korora ni ndi mudu mukegu. Ndire muge muno no ndire mukegu. Kurio ka undu njoi. Daiki arido e gari. Damu thikiriria mithiere yake na mikijukirie. Na ndeto iya de hagira ciandu a nyumba itu. Mwanake huyo ni amwedete, ni ngwero na nyumba mwede na mumuyukie. Nimuko mweda. Uyo mwana kede ya nyitirirwo. Na agigadi yake kumutwara wega, mutikana muhure rucamio, mukandumanira njuke, mujire hande andu hitirie, ni ninga mukunya. Nitwarikarira uguo. Uyo mwana kede mwega, ni edetera ndu nyumba itu, ni aciragio horo wanyu na nangitutwarithia uru. Ngwenda mumwede, mumuyukie ta mwana wanyu na mumunyitirire. Kairetu gaka gwitwo ciore gaka ni kega muno. Gaka Raka, raka, rera da njizero kwa kada heri ochoro waka. Nimo reka njita kirela. Muga kera kana vegio ne kenga kenga goroja kaya mutumia. Ya kuigwira duwalea geza. Nimo kweda muga kanyita kirela. Na gava no ni yako luta wiro na kenengwe da njita kirelo. Na luta wiro na kenengwe da momo njita kirele. Sene toyo yo kwetu omadako, tushidete na ke mono. Na lune turari ya turari luta wira na ke wega mono. Turaruta wira na keha kwa ha. Nimo kumo njizirira. Na nituwale tie na ke naka mwiradu wa nyumba itura medaga. Na nilu neoi. Nikeza tukethie bere tukatu warana na jirele ya agere ide. Kwa kwa niye nidake na muno. Ona nekuki jeterera na konya mukira. Na dikire gita kuku na nogo ikaragi. Kwa kajwe nimo wakena nini kuka? Nimo wakena? Nimo lera nini ukariki? Eh? Mume nyaka kaniko kahida kabere mwina mutongoria. Urari dikana ndwa itwara mego kuruguru dokirio wa gatano nduraga guku na no thiracira na andu a nyumba itu na njura nyumba iria ingi tukigeria gucokarinya nyumba itu na nyumba iria ingi nigetha tuiguithanie tugithie mbere uria tuguikara thitiguo hapa niko na mheshimiwa wa Keses panda hapo kidogo useme jambo haiko bali hapo eh na idhadu kwa uria nyanya ruri rega nilia kilo shigana riri Haya wacha aseme jambo patia microphone. Asante sana na hiyo. Wananchi wa Timborua location, wananchi wa Madharu, wananchi wa Darako ward. Bwana asifiwe. Muko na furaha? Bwana mnanyamaza ni kama muone Rigathi wako area. Hebu mtabe makofi moja Rigathi juu wako area.
Your Excellency, yangu tu ni kusema karibu nyumbani. Mimi sijui jinsi ya kusema asante. Siku wanaijua itafika tarehe kama hii, utafika haba nyumbani na ukae na sisi pasipo haraka. Ile tu nitakwambia, nataka ni kushukuru kwa kazi ambao umesindua, ni wewe na rais mulipopanga kazi na nilipowaambia kwamba kule wasingishu, tumebarikiwa tuko na jamii zote. Na wakati maendeleo ikipatikana, furaha yangu kama mtu wa mkono ni kuona kila nyumba wamepata kitu sehemu yao. Kila nyumba wamepata kitu sehemu yao. Hii soko imefika hapa na tuko na soko ya Mujorwe Market, pia mahali pale kuna kasi kubwa sana ya viazi, lakini wako na shida mahali pa kuuza viazi yao. Na hata nikiwa waziri wa kaunti tulikuwa tunakosa revenue kwa kuwa hawakuwa na market, na tunashukuru ulinipatia hiyo market. Ile tu umeangalia kuingia kwa hii soko, hii njia si mzuri. Tutakuwa tumechenga nyumba savi mahali pale, Your Excellency, na naomba kwamba tuweke bathing hapa na kule nyuma, ili magari malori kifika kuchukua mzigo iweze kupata passage mzuri. Ya mwisho, Your Excellency, umetionea pale manyumba ya watu ambao watu wamefika mahali hapa. Hao watu ni wazuri, walisema wakuje waishi town, mashamba walime. Changamoto tuko nayo hapa ni maji safi ambayo itawasaidia kwa uhai yao. Hapa shamba moja ni karibu 100 kwa 100. Hapa ni choo, hapa ni nyumba, hapa ni mahali pa kuchota maji. Your Excellency, kwa unyenyekevu, hii legi yetu ya damu yetu ya Leng na Russia Timborua pale, mkitusaidia na rais mtuweke pesa mahali pale, au wananchi wakunywe maji na hii barabara bairekebishwe, au hawana story nyingine. Kutafuta pesa, wanajua kutafuta pesa. Asante sana, Your Excellency. Haya, tuko na women rep wetu wapi, Gladys? Ameenda mbele. Haya, wapi Senator Madago? Haya, kuja hapa Madago, salimia hao watu. Mheshimiwa naibu ya rais, viongozi wenzangu na watu wa Madharu, hamjambo? Basi, Your Excellency, mimi sina mambo mengi. Kwanza ni kukushukuru na rais kwa kuletea soko kubwa hapa Madharu. Kwa sababu ile mheshimiwa mbunge amesema, hao wananchi hapa ni wakulima na ni wanabiashara, na wanategemea maneno ya soko na kilimo kuinua mambo ya uchumi. Your Excellency, mimi nataka kushukuru kwa sababu wakati ya campaign tulifanya mpango ufika hapa masaa hii kukubali, lakini leo umepata nafasi ya kufika ili kusalamia hii watu wa Tarakwa na hapa watu ya Madharu. Na hawa ni watu wanafanya kazi kwa bidii. Mimi nataka kuomba Your Excellency, hapa Madharu kuna sehemu tulikuwa tumejenga ya kula ya maziwa. Tunajua katika wizara ya kilimo waziri Linturi amesema hiyo mpango bado iko. Governor huyu wetu ako na mijengo karibu 20 na kitu anahitaji kula. Wakipewa au wakulima maziwa yao itakuwa sawa. Ya pili, Your Excellency, ni utusukumie KCC walipe wakulima kwa wakati, ili mkulima apate mapato yake kulingana na vile anafanya kazi. Ya mwisho, Your Excellency, tunajua umetembea hapa. Hapa si mwisho ya constituency ya Kisis. Bado tuko na huko ndani ndani, tunataka tukupeleke ujue hii area vizuri. Ujue mahali hawa wananchi wako wanafanya kilimo, ili sehemu hii pia tunajua ukikuja Your Excellency, sisi usema ndofu ikikanyaga mahali lazima ndama itakunywa maji. So kwa hivyo tunataka ukanyage kanyage Madharu, ukanyage Jakaya, ukanyage ukanyage, ndio hii ndovu na sisi ndama ya hapa tuweze kunywa maji. Tunawaunga mkono wewe na rais kwa mambo na maendeleo ya Kenya. Na hapa wasingishu tunaendelea vile mlituambia na rais tushikane, tunaendelea kushikana. Na mimi nashukuru governor ameendelea kuunganisha hii watu. Hata kwa baraza yake ya mawaziri, unaona kila mtu amewekwa ndani. Kwa hivyo watu ya Madharu, si tutaendelea pamoja? Mimi najua mnasema manda walienda wapi. Nilipotea kidogo. Niko area. Sikuizi nashikilia kazi ya afya kusaidia rais na naibu katika bunge kule Senate. Lakini saa ile nimepotea sana na mnanitafuta, niko mtu yangu ya ofisi yangu hapa Kipchirchir. Si mnajua Kipchirchir? Huyo ndio mwakilishi yangu hapa, kama iko maneno. Ako sawa ama nifukuze? Au ako sawa? Your Excellency, unajua hii watu ya mkono lazima ujunge, wanaweza koroka wewe kwa ground. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuko na mheshimiwa Raila ambaye ni mjumbe wetu, anawakilisha mambo ya jamii na kuhudumia serikali. Watu ya Madharu, hamjambo? Gaini mwega? Na igoshi yote?
Mheshimiwa naibu wa rais, mimi si mgeni hapa, mimi nimesaliwa hapa Kipkurere hapa. Kutoka mahali nilisaliwa ni kilomita 12, tulikuwa tunatokanga huko mguu tunakuja hapa kwa chirichiri. Mheshimiwa naibu wa rais, tunakushukuru kwa kuja kutembelea jamii yetu pande hii wa Madharu. Kitu ningeomba mheshimiwa naibu wa rais, kitu tunataka hapa kwa hii jamii yetu, tunataka kitu inaitwa amani peke yake. Tuwe na amani na jamii ambayo wanakaa hapa. Hawa vile umesema waliusiwa uoga. Walipata shida kubwa sana mwaka wa 92, mwaka wa 97 na mwaka wa 2007. Na vile mulituhakikishia tukipea nyinyi kula, inchi hii itakuwa na amani, pandi hii itakuwa na amani. Tumeshukuru sababu nyinyi mumefanya hiyo kazi. Na niseme na nyinyi jamii yetu, wakati tunataka kupitisha mtu hapa, sisi sote mheshimiwa naibu wa rais tulikutana huko upande wa Eldoret pamoja na jamii ya hapa na upande wa Moisbridge na upande wa Timboroa, tukasema kura zetu za jamii yetu ya Wakikuyu tutakuwa tukisiweka kwa kikapu moja. Ndio tukitaka kitu, na ndio mimi naomba nyinyi naibu wa rais akiwa hapa, tushikane jamii yetu. Tukisema ni Mandago, tunapigia Mandago sisi wote. Na mheshimiwa naibu wa rais, hawa jamii wetu ni wengi sana katika kaunti hii yetu ya Wasingishu. Tuko na 30% ya jamii yetu wanakaa hapa. Lakini kwa vile tulikuwa tunapiga kura zetu sikiwa simetawanyika, kutoka juzi tulisema hatutakubali tena, tutakuwa tukipiga kura zetu tukiwa kitu kimoja. Na tukipea governor wetu hapa ambaye tutakuwa tukichagua tukiwa kitu kimoja, 30% anapea jamii yetu hapa. Hiyo kitu tunataka namna hiyo. MP wetu ambaye yako hapa, tafadhali vile umeambiwa na naibu wa rais, maneno ya barabara, governor wetu, hao wa jamii yetu ambayo wanakaa hapa, gutire kodo murutaga iliyo tiga biashara ya muhura kodo kuriku. Tukaheo ado, tukadekiru ado, na governor, tafadhali sababu nimesikia wamesema maneno ya barabara, tafadhali tengenezea wa barabara sababu ya ile chakula yao wanatoa kwa huku chini ndio walete hapa sokoni. Kwa hivyo naibu wa rais, tumeshukuru sana, na hao watu wanakupenda na wanapenda hii serikali yetu. Gaiwi tuamura adhimane tulikariki. Asante sana. Gavana koti moja, wacha gavana kuja sema jambo. Asante sana naibu wa rais. Amjambo. Jamgei. Ama sionekani? Hebu weka mkono juu namna hii. Haya, kwanza kabisa naibu wa rais, tunakushukuru kwa kututembelea Uasin Gishu, na tunakushukuru pia kwa kukuja kuzindua hii economic program, stimulus program yenye tunaona hapa kwa serikali. Lakini hiyo kiwanja naibu wa rais ni kiwanja ya county government of Uasin Gishu, hiyo market. Wenye waliweka fencing ni county government of Uasin Gishu. Lakini ile program inajengwa, tunasaidiana na national government. Kwa hivyo mjue kwamba hata sisi tuko na share. Wenye watakuja kufanya management ya hiyo project ama hii soko ni county government of Uasin Gishu. Wenye watachukua ushuru ni county government of Uasin Gishu. Kwa hivyo this time round tunataka tufanye kazi. Na umeongea vizuri naibu wa rais, mimi nitakuja kuongea na wazee hapa. Nipatie tu ruhusa nikuje nikae chini na wazee na wamama na vijana, tupange vile kazi itaenda mbele. Na unajua naibu ya rais, wewe ndio ulisema kuna kitu inaitwa shares. Kama kuna mtu alipika saidi anapata mingi, lakini leo mimi nimekubali sisi wote, mimi ni gavana ya kila mtu. Nasema mimi ni gavana ya kila mtu. Kwa hivyo tutakuja tufanye kazi na tuende mbele. Na tunakushukuru sana naibu wa rais. Kama ungekuja mapema kidogo vile tulikubaliana, kama giza ingetushika siku ile tulifanya campaign, ningechota kura hii yote. Yote, hakuna mayangabaki hapa, hata president angechota yake. Kwa hivyo mnasemaje leo? Mnasemaje? Koti ni ngapi? Mnakumbuka kweli? Asanteni sana. Thank you naibu wa rais, karibu tena. Haya, pigieni makofi mjumbe anaitwa Charlotte wa Kikali Lisa makofi. Tuko na mheshimiwa Ngogoyo wa Kajiado Rose makofi. Tuko na mheshimiwa Kitu wa Logo. Makofi.
Tuko na mheshimiwa Karemba wa Runyenges. Tuko na senator wa Kajiado, pigieni makofi. Thank you muno adwaito gawito amurathime. Na mweke wega, asanteni sana.